ambacho unakichukiaga sana kwa mwanaume ni kitu kipi? Mimi nachukia uongo. Na nachukia harufu mbaya. Ya zingine tu. Ya hizo tu mbili akishazitoa. Tunaendelea, tunasonga. Kitu ambacho unajutia sana wana ambacho shaitokea kwamba ukipata kama unakijutia sana kwa ukifanya in your life ilikuwa kitu kipi? Yenye najutia kama nilifanya. Kitu najutia ni kutoanza mziki mbeleni kabisa. Yeah. Ungeanza mapema sana. After shule ningechapa immediately. Lakini God's timing is always the best. Atayari sana. Your biggest weakness kabisa ambayo unasema na kwamba hii yani dogo mkinipiga naye tayari ushanimaliza na. My biggest weakness, yeah. My biggest weakness. Tupo live, I say. Zungumza na mimi. Naweza sema like mimi napenda usafi sana. Yeah. Na napenda kung'era. So that's my biggest I love looking good, so that's my biggest weakness. Your beauty is our weakness. Yep. Safi basi. Yeah. Swali la mwisho ambalo ningependa sana kuuliza sana kati ya watu wengi sana na wanasiasa wengi sana wa kiume. Wanasiasa. Yeah. Au sio? Ama mtu maarufu sana wa kiume ambaye leo akikupa date, huwezi kataa kutoka naye. Wow. Unaneka kwenye fix bana. Mwenye siwezi kataa. Kabisa yani, once to offer imeanguka, tunaipiga, tunasonga. Maybe my president. Yeah. Imeenda sana hii, I say. Karibu sana ndani ya Radio 47 on 3.0 FM. Bwana mimi naitwa Manucho the Young Bone and Once and Twos, bwana pale DJ Ian. Na inakuwa bwana ndio hivyo.